Makofi kwa timu zote mbili. Makofi kwa waamuzi. Makofi kwa timu zote mbili na waamuzi. Makofi mengi. Makofi. Ali Kimara. Ali Kimara. Kwa ajili ya kijana Ali Kimara ambaye anasumbuliwa na maradhi adimu ama rare disease, na klabu ya Yanga wamethubutu kuleta mchezo huu maalum kabisa ambao umeratibiwa na wao Young Africans, lakini pia sambamba na GSM Foundation kwa ajili ya kuweka uelewa kwanza wa watu juu ya ugonjwa huu ama maradhi haya adimu, lakini pia kuweza kukusanya fedha ama fundraising kwa ajili ya kijana Ali Kimara na mimi, lakini pia ni kuweza kutambua vitu ambavyo pengine vimesahaulika. Huu ni mchezo ambao unaanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya timu ya taifa ya Somalia kwenye uwanja wa Azam Complex, Chamazi, Dar es Salaam. Lakini naekwa pasi nyingine kwa Juma Shabani, sasa anajaribu kuingia mwenyewe. Juma Shabani anajaribu kuingia. Juma Shabani, pasi kwa Young Africans, mpira unaambana kwenda nje na inakuwa ni goal kick. Inaekwa cross ndani kwa Heruti ya Makambo. Mata mlinda mlango jaribu kutafuta njia, ni kwa pasi ya kupenyeza ndani, lakini anakaa imara mlinda mlango Jiji Diara akiuanza chini taratibu kwa Yanga. Juma Shabana cross ndani, lakini mpira unakwenda nje. Kiwa na heshima ya kuongoza kikosi cha Yanga leo hii katika mchezo huu maalum kabisa kwa ajili ya kijana Ali. Ayub Abdi. Ayub Abdi. Walinzi wa Yanga waliongezeka. Liban. Imehamishwa upande na imefika kwa Ayub Abdi. Ni kiungo ambaye anatumia muda wake mwingi pembeni. Ayub Abdi jaribu kuchekecha, anakuja kufuata msaada. Abdul Qadir! Yanga wameleta mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Somalia ambao wanaonekana wako serious sana. Wanapata goli la kutangulia kupitia kijana Zakaria na wanapongezwa na benchi la ufundi kwa kazi ambayo wanaifanya. Jiji Diara screen protector anaruhusu bao la kwanza dakika ya 18 kipindi cha kwanza. Iliwekwa cross nzuri na ikatumiwa uzuri tu na Zakaria baada ya kazi nzuri ya Yunis Farah, mlinzi wa kushoto wa Somalia. Kazi nzuri pia ambayo alifanya Bemba. Juma Shabani anataka kuondoka tena, anasibiwa njia, mwamuzi anasema ni obstruction. Juma Shabani cross ndani, lakini mpira unakwenda nje wa Yanek Litongo Bangala. Sure boy wa Yanek Bangala ameuchucha mrefu kumtafuta Dennis Daudi Nkane. Yule ni Juma Shabani anaweka cross ndani, huko nafasi kwa Yanga. Wao ndio wenye shughuli yao, lakini hiki kinachofanyika hapa kinaweza kuwa cha kipekee sana kwa chika ushindi wa kubanza. Japo ni mchezo wa hisani, japo ni mchezo wa kirafiki, lakini kwa mashabiki wa Yanga huenda likawa ni jambo la kufurahisha sana kumwona chika ushindi. Krosi moja maridhawa sana kutoka kwa Juma Shabani Toraya Bemba. Umaliziaji wa viwango kwa kichwa ni kama ambaye alipaa hivi kwa Yasin Mustafa Salum. Inaekwa ndani kwa Inase Boy, lakini anakaa imara. Somalia bado hajaondoka. Faisal Salum Abdallah Feitoto anakwenda nje, anajilaumu, anajiita na kujiuliza amekosaje tu katika umbali huu na kwa aina hii ya ufungaji. Na hili ningekuwa superb kwa sababu hata goli la Zakaria likisawazishwa na chika ushindi wa kubanza. Anakwenda bench Ismail Isa. Ismail Isa kindi ya kubanza. Chiko anahususa kwa Yasin Mustafa. Build up nzuri, weka cross ndani huko. Kaimara na kucheza mpira unaokwenda nje, ni kona. Lakini adhibitiwa pasi. Anageuka Dennis Daudi Nkane. Wow.
Imepotea pasi lakini alichokifanya award. Kwa pasi ya ndani na pasi ile kwa Somalia. Gigi Diara lazimika kuwa beki na kipa. Akiondosha mpira katika hatari. Wanao bado Somalia. Mwamuzi anasema ni foul. Kiungo mshambuliaji wa Somalia Ayub Abdi. Juma Shaban Sora Bemba anamtikisa mtu. Juma Shaban amemlaza mtu yuko chini. Inakuwa cross ndani na kamata mlinda mlango. Juma Shaban Sora Bemba mzunguka mtu yuko cross ndani huko. Nakata Somalia lakini bado. Shaboy! Kwenda nje ni goal kick. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex kwenye mchezo huu. Na kila aliyekuja hapa amechangia kwa mashabiki ambao wamelipa kiingilio. Kabumbu ikiwa imeanza kwa awamu ya pili. Anajaribu kuondoka. Abdi. Achanja mbuga. Faisal Salum akifanya udhibiti. Akaona bora yeshe. Made a word ambaye alikuwa akichanja mbuga alikuwa anaondoka huyo akaona hapana always kwenda kirahisi namna hiyo. Juma Shaban, wow, side netting ambayo ameitengeneza Juma Shaban ifike kumkuta Dickson Ambundo. Nekwa pasi nzuri kwa Herute Ebeneza Makambo. Pasi nzuri sana ile kuna Faisal Salim Abdalla. Pasi ile kezi ya nini ufanye. Lakini kufanya kazi yake nzuri. Ahmed Ali na pasi nzuri kwa Yanga tena lakini unakataa. Na ikaombwa tena upande wa pili. Wanao wao bado. Ahmed Awad. Pasi yao na ingiliana yeye na mlinda mlango wake. Dickson Job. Walijikuta wanacheza pasi na mawasiliano. Wakakutana katika harakati za kuondoa mpira katika hatari. Uzuri kwao Young Africans wote wako salama. Nekwa nafasi ndani anacheza Gigi Diara tena. Anauzengea zengea Mohamed Awad na ambao umecheza foul. Anaanza haraka Dickson Ambundo. Wow, ameondoka uzuri sana Wonder Kid. Dennis Nkane kwa Juma Shaban Soraya Bemba. Juma! Licho ya kuenda chini baada ya kazi nzuri aliyofanya Dennis Daudi Nkane, mpira ulifika kwa Juma Shaban ambaye aliingia kwa kasi akiwa chini ya ulinzi wa Yunis Farah. Mpira wake unaishia kwenda nje kwa ni goal kick. Kujiandaa kwa ajili ya kuingia. Kazi nzuri sana ya Juma Shaban lakini hiki ndicho ambacho kilimweka chini Dennis Daudi. Herite Makambo anakwenda nje na nafasi yake ikichukuliwa na kinara magoli wa Young Africans Fisto Kalala Mayele kupitia kwa Mohamed Awad. Za pasi ndefu anakamata mlinda mlango Gigi Diara kwa mikono yake miwili na kiutupa kwa Yane Klitombo Bangala. Faisal Salum Abdallah Feitoto. Wanao wao Somalia. Hussein Mohamed. Nekwa cross ndani huku. Bado nafasi kwa Somalia. Anatoka mlinda mlango Gigi Diara. Screen protector. Nafasi kwa Yanga sasa. Pisto Kalala Mayele. Predator. Pisto. Tenti yaki ya kwanza. Kwa makuenda nje. Piga basikeli mbili tatu. Akaangalia nafasi ya kupiga ipo. Wakati Kenya wawili. Wakati kenyeka wote. Yele ameingia ndani Fisto. Panda mbele Dickson Job. Juma Shabani anaweka cross ndani huko. Imepita. Dickson Isaac Ambundo. Anaitenga kwa Mkane. Anasikitika, anajuta na kujiuliza maswali mengi Dennis Daudi Mkane. Mpira ambao alitengenezewa mzuri tuna Dickson Isaac Ambundo.
aka control na akapiga. Alipochagua ilikuwa ni pazuri, lakini hesabu hazikwenda kama ambavyo alitaka. Mpira unakwenda nje, mlinda mlango aliruka upande mwingine na mpira ulikwenda kwingine. Badiliko. Shoboy anakwenda nje. Ahmed Said, wakati mashabiki wa Yanga wakiwa kwenye furaha isiyokuwa mfano. Yapo bado sare ni ya moja moja mpaka sasa dakika ya 80. Lakini wanaona kuna kila sababu ya wao kuendelea kushangilia. Kadi ya njano kionyeshwa kocha wa Somalia. Yanga moja, Somalia moja. Mchezo wa hisani, mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Azam Complex, Dar es Salaam. Maalum kabisa kwa ajili ya kuchangia mfuko wa kijana Ali Kimara ambaye anaugua ugonjwa adimu. Faisal Salman ndio alikuwa anakwenda kuchukua kapambo. Akakutana na kipindi cha Haji Abdul Kadir. Kija katika michuano ya kimataifa hapa ya Sekafa, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana Shomari na cross ndani kwa Fisto Mayele. Kuna kwenda nje. Mchezo mmoja mrefu anauparaza kwa kichwa Fisto Mayele. Cheza nafasi moja nzuri sana huko. Huko mpira unacheza na mlinda mlango na kwenda nje. Kwa pasi nzuri na Dennis Dauri Nkane na ikampita Fisto. Kwa kona ndani. Napita mpaka upande wa pili. Wanao Somalia na kuondosha mpira katika hatari. Naam, dakika 90 zinamalizika. Dakika 90 za siku maalum ya kijana Ali Kimara. Dakika 90 za mashabiki wa Yanga. Dakika 90 za mashabiki wa soka zikimalizika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Miliki wa mpira ikiwa 55% kwa Yanga dhidi ya 45% za timu ya taifa ya Somalia katika mchezo huu mzuri wa kirafiki kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mimi ni Al Watan Ramadan Goda, full time katika uwanja wa Azam Complex kwenye mchezo huu wa hisani ulioandaliwa na Yanga pamoja na GSM Foundation. Yanga Sports Club moja, Somalia moja. Usiku mwema.